tafadhali nimekuona wewe mjinga, wewe mzuzuki, wewe sijui mtu gani wewe. Unashinda kufanya kazi. Unamtuma mke wako afanye kazi kwa kujiuza. Madanga ya mke wako ndio unayotegemea. Ndio upate kula, upate starehe. Wewe ni mwana aina gani? Nilikuwa na hamu na ukweli na mke wako nimpige, nimfinyange, nimfundishe adabu. Mimi sio mzinifu wa kunifanyia vitu vijinga kama hivyo. Anakuja kwangu kuniiba, mnajadiliana haja niibe. Imradi atoe hela niliyomdhulumu. Sasa naomba umfikishie hii habari njema ya kwamba mrudishe vitu vyangu. Mimi sio mzinifu kama wale. Mimi kwanza mke wako, jinsi ulivyonikabidhi mke wako, mwenyewe ni mtamu. Ila wewe kaka, sijui lakini unamkabidhi wanaume wenzako. Wewe unalala peke yako, mke wako anaenda kufanya mko shughuli kubwa, lakini mke wako ni mtamu. Nashukuru, lakini naomba vitu vyangu mrudishe. Nataka wewe mwanaume uwe unafanya kazi. Sisi usitaka sisi tuwe tunafanya kazi ili tukulipe wewe ajili ya mke wako. Sitaki. Kama umemchoka bora awe single, I'm single. Sisi tuwe tunamlipia kila vitu. Sio kama acha kile mama hapa, sijakuja hapa kuliliwa hapa. Nilikuwa nakuchana makavu ndugu yangu. Sio hapa kunalia nini. Acha fanya kazi ndugu yangu, sio kulialia. Sawa kaka, nimekuelewa, lakini unaposema ni kweli. Nifanye kazi. Kaka yangu nilipopata hapo maisha yangu yalibadilika ghafla. Mimi nilikuwa msela kama ulikokuwa wewe. Nilikuwa natumia sana wanawake wa watu. Lakini kaka, ndio hivyo unaponiona maisha yaliniponza. Kama unavyosema wewe kaka, nilifanya kazi. Kaka yangu kazi nimeshafanya sana. Na mafanikio nilishapata sana. Lakini talento zilitawala. Ndugu yangu nikawa ndio hivi. Maisha yangu yalikuwa hivi. Kaka yangu mimi maisha yangu yalikuwa hivi. Mimi hapa nilianza maisha ya taratibu, baadaye nikajiunga na chama kusema unasema kwa Kiswahili, nilijiunga na kama kutoa kafara mtu. Ndio maisha yangu nilikuwa na maisha magumu, lakini maisha yangu yakakuwa maisha mazuri. Nilipata mganga mmoja mwenyeji mkongwe sana. Alinisaidia huyo mganga. Nilitoa kafara mtu mmoja. Tena ni mwanangu, inaniuma sana. Tangia hapo maisha yangu ilibadilika. Nikawa tajiri. Mwisho wa siku maisha starehe sijui nilisahau. Nikaanza kutembea na mke wa mganga wangu. Ndio chanzo cha kuwa mimi mfukara. Unasemaje kaka? Hivyo. Maisha yangu yalibadilika. Maisha yangu yalibadilika tangia hapo nilipojua tu mganga anashiriki naye mke wake. Mganga aliniambia kwanza leo nitakuwa fukara omba. Tena cha ajabu, kipindi hicho nilikuwa tayari nimeshaathirika. Nikajiweka bila maisha yangu yakayumba. Na hivyo nikampata huyu mwanamke. Tukawa kama biashara tunafanya naye ya kujifanya yeye auze apate matanga, kwa kuwa nilijiona sina thamani. Nilipoathirika na ugonjwa wa ukimwi. Umenikumbusha kaka yangu, kumbe ulikuwa na kitu kisita hivyo. Wote tunayapitia kwa ni majuzi. Hata mimi hapa nilimwathirika ukimwi. Lakini ndio hivyo. Umenikumbusha sana, tena toka na machozi. Kumbe kaka uko sahihi. Na mimi maisha yangu na sasa hivi nayumba. Maisha yangu kaka yangu mimi. Umenikana kulaumu, kumbe umepitia mazito kaka yangu. Ningo hii banda. Ndugu yangu. Umenikumbusha sana. Jambo linavyoniliza kwa serikali, nilikuwa na stare na mimi sasa nipoza, nimepata asirika nimeasirika ndugu yangu. Sasa hapa tulikuwa tunatuzana kwamba tuna kitu wote.